no, porque yo baño. Jana usiku, niliota ndoto. Ndoto ambayo ilikuwa ni mbaya za hivi. Imagine. Hario, hari aku ina kwa karai. Nina kamugunda hau. Kashigana. Idatu. Yolete mboga, bebe. Ona tumwacha ni halete auto nini. Habeje siyote. Pesa yote yenye nililima nayo ni ya kukopa. Maji ya kupiga generator hapo mimi nimekopa. Kila kitu ni loan. Mara Fauru Kenya. Mara Kenya women. Hata bibi yangu akona ndeni kidogo ndio tulime hiyo kachamba.